Wa alhamdulillah wa sihao
havo wajuhao kabula wabonao shawo wadengu wumjing yemrujona ukaya mtsibani halman de intim kuya kibaya heulaya waka waono ukaya wa wadewe ndeza wajanga mjuaweza wajiriaba usiku wajana uoche zaidi ya wadumajana marandaru wazingarono uwaya ikawa uo mwanzo wa rejei wa mbebalare ndi haraka harumaho rantize hadhari kwa ujwa babana hamanda yo waji ya haina mkomori haina mahalali yo na haina namna ya ahe yo wajibu ya sane ya eleze ze mrogozimu za uo wade unu ya renge wa eze hadhari ula wanano wade unu haujivukisha na uvukisha wa komori wabari kaswa do wangungu wako naenao yeka wandu za mungu yeka wanzani yeka wandu wa mji gamjua unyonti shaka zinaula vimuru retio zirejeza ukaya gabojani za wakazi ikao zoharu mahato arihaku huu raha na zinduaji do wangu wa duhazi no wangu walona mbade ikao ngizo yabu rangu hale yekaya rirantize hadha za uosemi hono za ukazaze masi za urenga mapanzo harumumi kawa ya hati za ulantie mabangazo ya avo nga mjua uka ekangu majana maranda wa almani wauti wenji nuungwa unauka wenji shahenge wangu majana maranda wa unuhatu wa siwa usiku zima ya avo kafa ya avo kama tubaki mungu avo nge iyo wajibu ya aina mungu shabwa mjana hizo zenti pia wa wadeunu udhuru ndogo zinji, udhuru yesuiha, sha udhuru neze yaki iba za heduni. Neze yaki beza kana mfu. Kwa ujua beza tukana mfu. Ya hapo, o wangu wajizi pia, matuwa bibu, wambawa uwade unu, ujua mkini haudumu. Nuhoko na ushida ulawe, mpaka wangu wa hunru machancho. E machancho ya wanga jo ujani, kabati mungu subuti, hakaza mungu ulakaya, ema chancho ya yunga jomu ni haa usikufla. Shao ntite, waunukaya, mwenye kendogo de namna hiyo, geladhimu maisha ya dungu. Geladhimu ni namna ya ukaya ya nkiba, letumu, la hee nti, lendeleye, hili. Wanru watambe kwa tuanza wafeha korona, waje wafuha nzaya, hau hata abuziru wache. Ya abo, harumaye namna hiyo ya daula ya serikali ya Komoro tende wa rais wa daula waonukange lazimu enzi ya hiyo ifanywa huko haruma omva huo wahanti wa ikali shayadona wanashaba serikali na mabahazazi nana le jumba la biashara la banuti juu shambro de commerce watu aliye ziazima zaladhimu zirengwa ili eyankiba yendeleye wa mwenjata ukaya uwadeunu rahako ujaunra shawiri yeka ujaunri ya shawiri nuru alami zehazi zaheshe kawisho zijoladhimu harumu mwezi washizu mbura ukabili wa julieti buharumuo zehazi hizo zishime ziketayari zijuziwa mrejezo ukaisho ikayo sha wana shama sirkali na matajiri wa enti nana le jumba la biashara chambre de commerce yabanu tiki de namna yo wiyo ye ikayo ingwaji shaisho ngisho yabo ranguo wakati wafanyi hayo konferansi ya mabayori ya kaya harumunji wapali harumunda wa farati au kaya ngabo hazi za jokazi la dhimu zinji ya ziyani ngabo zangisiwa ngabo mikataba ya jokazi la dhimu ito muhono zonti pia kazi jajua ukanga mjua uka ye miyano ibalo ngabo wajuka waladimu waja rango mwezi wa marasi kwa jajua huja randevu za rango wa septembro yani kazi na ujua zinji enti yani mpaka wangu ye miyano ibulwa o wangu wao wabuli wao harumaze ntizaha warohe watu hulu ngarubuli yao wangu waji kanga wahazi ye mifano ya heze hasi za ziya ngabonzuani haziyati inu ya homo nje
wahele jua yoi timu showa jizi wa ulavi muabulie ye haziendele kwa jadwa huja au kaya kabati nzia ya uroho au kabati nzia ya mji ya kumu gabo ze pare zi, za tuanzia gabo elapitali ya emarufu bashinga kwa nuku kwa tuanza ivungulwa shangabo ye elapitali hiyo ani hazi za tuanziani za ziia haukai mashirika wakanizo ya umashirika wajeni kwa jadu wa huja na nasika jadu wa mulia rijo juwa harumai mahadisi kujo kandayo vani rito wemifano mwinji ramali ranzuani rangazija haruma zenrumozimu za jokazi na vimu zende sazipu wangari tinti hauku ya hema endeleo ya henti shaze mrobozi kazi zia nonge juu la vimu zinjenziani kwa mweja hauwe tina uwaduwa wakona yenukto ya rara uhusu ye hawa ya siyasa ilu wanu tiju lohandisa bambi ya mirongo ikawo yoke shindani haruma wangu mazoma na wasiasa haruma wangu mazoma na wansi heze daraja ito kawionu wekuji kwanza enzi yao ardiwi ite msajaja kabati dhambiku hauka kabati bayaku harumwanti rana msajaja hilo lele bayaku mjumema bayaliko uranti haina namna ya ukayapia yoni angu rana msajaja yeka ujia harumwanti reka msajaja wa mkodo reka msajaja wa kiraia haini mahala watu mpango haini mahala watu mwendele watu mpango ya kuendesa hiyo dehatwari kuu ya yansi iraisi wa endawe yefikira ya itekelezao ranguze asizi hata ije kondeleo rirongo wawo kabati namna yentia hatu jokwa ngayo wetina amani walutiju kabati namna ijokwa ngayo wetina ukaya wana wahentini haina mro mahalaliyo haina mruizo ya aminio, haina mruizo ya fikirio nizo ya johanza, o wanguwao wajue wa hadisi, waone fwalikindazi hivi za nadhimu zikeneti ya hatu. Yoke tuamba ukuwanu pia, wanjie harumaezi. Walake tuamba ukawatike jani huzilo kinyumu. Ngeladhimu wake jani huzilo kinyumu. Yome mboni mumu unuwati. Zende hule rana izu unu hatu. Ye sharia mshindi shihansi vamana za heshefu waize janibu kinyume neezi yode sharia mshindi ya hawa hunu mbukana utuamba ukawatike jani ehevi ye sharia mshindi shahansi ukanganzo wake raisi wa hedawu shituwa hansi ukaya ngeladhimuo wake shefu wake opozisi ni mruo gena daraja zaki yani kiwazo ne daula yabo inuti dogo ya ukabate watike jani mkinyumi inuna mna ya ukaya yeheli ya wende soezi ulona dhomana ya hotu livu ya amani ne maendeleo ya enzi nana ya utuendesa katina dhomana za he maendeleo ukaka tuendesa shange na mgena dhomana ya he amani ya hotu livu wa enzi mwishi yao wakati unu ndugujwa ukanzo mjini hao, hajidai raisi, hahanti mabadozi, wajeni, wawakilie nzi, hama hizo mbogozi kwa mkini, ima, hama wangu wakondeo, hauwo, wangu wazimia kada yoku, lako wakazi. Yesirikali yoga nitiju. Nini watangazaji leo ni hadalwa benzi hauka wojoka nti haina mjiulio ukomeyo buto uonezi lo marekani na japone yaweka uhadalwa ya huu benzi hauke kangwa jojue za kweli mjuzi juu ona sunzuni mutitwenda jamu bangwanzo
ya serikali iliyoko Moro, ya rais uliyoko Moro. Hiyo le kalima doti jema shalom lona fasiri hotorea ya mruju wa ntinzimu hau serikali nzimu hau kungumanyo zima harumwe dunia la tukubali ya ukaya ya ulo rais komori ya uparwa azai asuma yeka kabati nti kabati kungumani kabati serikali harumwe dunia za ya haraya shazenti pia ya makungumanyo pia za serikali pia wetina bani harumwe dunia wakubali wahemu wakanzo mjini hama hamba minja kubali narutoleka umuha huharaya tikubali shami tikubali na mine dunia we uhara wecho eza kweli waungwa juwao ukaya rania yekateleti kanti mde tijizingiza wangu titahana wana mawala ulaya tambana rienti sirkali mimi de prezida wede ministri wede cha ya boba hizi kubali hama mrojo wana mamza shayo hapari mkuu ya leona mawungu ikawono nwenza wazoye ukaya haina mungu yeto dokanto mjini hahansi sirkali hanume mambasadori iyo hatwari mkuu ikawo waifanya mtuwa minyuka wa bebe yao ya hatwari watuwa bebe ya ukaya na gadayo wa komori ukawano zinuzo ukiri shekangwa mbio wangu kazo ukiri mrutuwa mfano mzima ya mahala za kiri ukaina mru ya kanto mjini nge na wangu wa ukati na wangu yeto ito mjihansi ukanide rais ikawano hamba yede rais wangutendo mjini hatu sababa humide rais wawando mjini wambade rais ye faraka hina ijo ukaya mkwa nga wana mjiga mina mji nga wana wawishiria wanga mina wanishiria nga wana wawenga wanga mina wanenga ya wano tendo kasa awande nga mrejezo ukaya ye rais wa hedaula katu haraya wakate mga uzimu oka wake bahu wake wangu walo kinyume jani uzasia sazilo kinyume katu haraya wala kajajoto haraya haukesha vya mshinti shamhati desha hantize zemwongozi nguparo wala kajaratu uparo ya ukaya haina namna ya uhadisi yenti ya hatu sonzi ye maendeleo ya hayo kavati mwango wabalwa haruma zemwongozi abonge ye hawa hiyo wangu gababangu waiono mzaha gababangu waonao kaya wanunga wa hatuari gababangu watuena hata ajanizu na uwe timhima mwangu harumwenti ya hatu haina mrujuo o maharalaya haina mrujuo yebei ya heze kudeta za banonti juu bei ya wanada yani ya maisha bei ya maendeleo kawajahe ya mtu tajiri onromba ukarema pesa yu kanza mahala walofuji kawajahe mtu tajiri uko kiri hende akiyama pesa harumanti ikawo kabati utulivu wa siasa gena utulivu wa wakazi kawajahe awonge ima haina mrugulindo yedira ya ahe zedira kazi joba dinia yode hila hii dunia haini mgralinde dira shawo wangu pia wajoka yedira ya yale oi yu ya oi ya maudu yu ya hangu ya maendele yonde nyamna hiyo haina mgu ya bezo jiriwa nizoto jiriwa ya bezo kubaliwa nizoto kubaliwa nyamna itombi hiyo kabati zijome hauka wajoba botofi jodeo wangu na huku tamba mtofijo. Weti mwabanwana, mimiti mwabanwana. Kujazalwa ni wangu watami, uketi zalwa ni waini. Ya kweni mungu watu joshinda. Kwa ujo hamba uka, kwa utafijo, zonyangu. Rana hotuliza. Umenya. Nyumba ya wama, ya wama hakube ni walubajalama hili. Mrumzi metu jobala ni ya waiku walumantura.
yonromo nyangu meni, yenziro do rendezo. Sha, dalparao haina mkomoni, ya juwe ukaya mtimasala mangu, ya renge zekada. Abonga wo, njaka mfubaku, sha yode zenukto razimu sabano nga dunji ya wono shkari. Naam. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mwedi laiku shangama, sentrezi shikozi mkofu. Ina na maswala, juu unia mili arama, zemada waziri ya banu. Tukandana leo nunuwa mwe tafsir, ya efeti leo, kirasimi ya leo iswa mwishu mazwali, beke, nanzi 2016 hata na leo, nga joke mwenda ula, meji mwofona ziara, mwezi si wambali na mbali. Shaa tukandana leo nunuwa, imba leo, wanzwani, wanza ufeti, kirasimi ya wanzwani, wanzao maisha bora wakana ziara zifanywa wao kena usiku wa mwezi sifa mungu ono habansi ni mautaji wao wananzi wakaulina na mwa hidauda na zito mrisezi hata lewe ya luna zivama na za beti salamu suwala lasa ya mwilili harma ya nkiba wakana serikali watalio namna ya u tualidia ya nkiba ya he wakati uziro manda wao mshaka mbranza angali ranzo wale unuwa nisa nuka jaona alumashirika ya ya kinafsia, ya tinuashime, hawkana, ya sirikali hama, watu alilia ubai, wanguhazwa sirikali mafunksioneri. Chaka jeshia, wanguhazwa kufanya hizi brosheti, waka uuzai mabawe masihu, maheze taksi waka ufanya hizi masihu, nana hizi susete bali na mbalika ya hao, ujasabili uge waka ufanya hizi wabaya. Na nziwa na talaba mkajajua, na mne sirikali wajanazi na halumandungu wa mandazinu. Chahena usikusha, na uhanso komisio, komisio kaya hao, ndizo na uhone kabisa. Wanunga wazi na komisyon yuka wansiwa ya wenda haraka harma harma le swala ni kaseli wangu ya manda ya mwini bada kaseli swadihi vitamba huma harma ya sirkali na humu sirkali kwa ature kwenye sesente zija ajele o manda manda ina ya tamba huma kaseli wangu lwa wakanza ubiridi zabale sirkali hafiri haku waku harma manda na ya zone sana uru suwa jana wakana kajanunga ambasadori cha ila manda ya kaunika mungu ya iwakili. Kajeshia, serikali, hata na leo, walivumulele suala, gusu renouvelma ya heze paspor. Zahe, situate ekonomik, rijuwa yukane, presentu, kisa ilanseo. Hidawu ya Abu Dhabi, wabehe bago ya huwa mika ya huwa ladimu, wale nivelu heze paspor. Zabari serikali, watatazole suala linu, ikaya usa zifanyiwa, iwe interior, gasino hakikifa wakana, le suala linu ifanyiwa. Mwula uma ukema opozisyo wakana, mwanda wate mharbatu. Harima yensi, bahari, wamboka na kwa jakubali, ya sharia, kwa jakubali, ya mishinzi. Hala ni wakana, ya makati wakana wana raisi. Ndangwe maswala. Kwa raisi Abdulwahabi. Mwanja uli membidi. Makati wakana raisi Abdulwahabi, zindi zo uizo watuka wania. Na wakana kuna kubali raisi sambi, ya enjeze, umjumumu, lezo nizo leo, wanani wawania, watikandane leo, nunuwe wala janaje, leoje, ina waitekeleza wakana, kana enjeza. Janaje leoje, samahani katika mfumati kambu. Mara, abo, anga njibu. Shawe konferansi mseni kawwe leaje. Haa, gamjou njibu, gamjou njibu. Gamjou, gamjou. Gamjou zisa hao. Amjibwe mangurana. Gandani. Dalinu wanuzi sawamu. Ayaina mnyezi mungu. Tisomwe ntui na taina tiyaka. Sha. Wanuka wajenjezu wa manda. Ya wati bae. Atentuna towe ayemanda yenjeziwa, shakujazanga. Atentuna hamba, yenjezu wa mwa, shakujambayi, ukawwenti. Shuangu wajoweshe leo, ukawafetu wa maamine, hafale mita. Yawe yenjeziwa, yonzi, ya bili, kawatu yenjezu wa manda. Vanu wawavoti. Babu waendana watu nenda. Shatu wamba ukaze voti hizo zikubali wa. Zikubali wa mwarupia nema na wakubali hini. Hate opposition wende harumaze voti. Kujajwa ndisa mpira. Ure. Hata wabaki deka kume. Wambega mshinga. Wambega vahanga mpozeka. Batu wana mshinga. Ikea wanuko tukojo kubali ukabale machikejare. Zode zaji. Saa sita. Ye waandani ya kaumenye le kieso mjini hao. Hamenye saa sita. Na botasi halilimato za alhamdulillahi wa ya kangami kandida.
maintenant tu en as besoin. Combien? Aussi bon. Eh ouais. Déjà. Comme j'ai dit ouais. Mide nam bruna zona ba yo kas jiri mide. Chaque kas ya kas jone. Iyo. Vanu. Wanu wende e makandida wende. Washingo. Ye dunia waono ukaze voti zirewa. Kabati mungu ya juku bali ki dunia ukaya wanuwa kama kandida wende voti hata midi wa mega rubwa ikotelo. Zona abo yon kapo mwa ikoti. Yesa yi. Yon zima. Ya waze voti zire. Zibadili sharia. Zizaya voti zinwaji alibade sharia shibadiliwa. Zizaya voti zinwaji za maraisi na maguverneur wanuende makandida wavote wa raisi haba haa gandjo hukumu unu hatu garishinda nao yeze wati zisui ya ukarjasu gabu wangwe zisui gabu wangwe ukarjasu ya wanure jenga luharume dunia ye dunia wakubali ukazirewa ukazijaka ya wende vyo mjo wana wabe hao mambasadori ribe hao mambasadori ye chengwenda libi la hee dunia wenda zabana mkomo liyamba wakawati zabana wahalali eka Nations Unies, eka Liga Arabu, eka Union Africaine, eka etegwe nani, ye ntinda hivi, wamba ukaya kanda ukubali zawe na mkomori ya jeunu, be mazamana wa loya wa umti mazamana wa ala, kabati. Yabo, eka rongo sijiwe arumati, ye dunia, yiswahilisha, yabo zisui. Yodena mnao mrokobi, makabati zibi mozasaya, hau kakabati mahala wangu waparu kubali pia, hau wangu waparu hara pia. Cha yode mana he mareko ya ala. Yode mana he mikataba ya hatu nezeti za saye. Ye unu majirani ya hatu. Gabonzi wa haraya. Ye Afrika nga huwa haraya. O Arabu nga huwa haraya. Ye Europe nga huwa haraya. Ye Nations Unies wa haraya. Kabati nti ya haraya. Ya weza baki ya wenu hawa gini. Logi. Ya wembe di hiyo. Yo ichi. Hata wangu ambao. Iliwa hadai bangu ya wakazi. Ye shani ya shahanzi wakati jatoa wa eturnauti. Zonrahu, ilo fitna la wangu wajua ukake jatoa. Shama Nuhamada Uganda ni wabadili wa ushari ya mtiju. Timambia nukadomi ni nafishibadili. Wakama vice-president wa njezi wa wakajau. Shibadili. Chesa yoyo kaifuji. Eturnauti. Ikaya ukaisiwa ngejo ukana kadonzima. Aba haisiwa ngejo ukana kadonzima. Ngeende isiwa inwacha. Yeturnati. Yenjezwa muda shake jabadili wake jatolo. Izo wanupia mwajua. Wanupia wasome sharia. Gabo nukutuwa ya saye. Aukaba nukana sharia. Shaka uhatse turunanti isho. Iyo. Umhima wa he sharia hiko. Shikaomba de suluhu ya taifa. Ye konstitusyo hiyo. Ika ufanyiwa. Pour la reconciliation nationale. Iyo de yalibali ya mahakume na mitani. O wakomori wamba ukari suluhu mahakume na mitani. Rende sa wadzima mahakume na mitani. Abaha. E sharia shimu. Mengoni mwemu himu ya hasho de unité nationale, de consolidation de l'unité nationale. Mengoni mweze alama, ye raisi harumwe shakaya, ye utsungulwa rangu, ni mweya zanimu. Aba hawa wako moripi ya guwa jomu utsungulwa, yo ya kandani. E abili, ye kawewewe tingazija, nwe turungio ngazija kuna uto ukakandida. Maisha wezi ngazija, ya maisha aho, hulola ngazija, kujaparo kama ala uwaji, sha kuna uto ukayaleo. Ye mzuani uweshi hunu, hawe ngazija uweshi mwali, hawe mwali uweshi mzuani, ye keturu na mtienda hivu, ye kaya maisha henga yohula, ujo uto ukakandida. Yo alama ukangaranzori tanganye, yo mengo ni mweze muhimu, nukto mshinzi, zake sharia sharia. Abonge, vanu kawajetjezu wa munda. Gamhula miyo, yeheli,
Kukwe ayamiti dena itu gardingo msoafu ndio ya uke jazimi ya walhamdulillah. Yengewa ndo yengezo muda yeheli na balayi yu akhira Allah mchujo kata bade. Shaka wa jengezo. Yendili ya maisha. Gawo rekanyavu, rekande mevu. Shaka wa azima za rengwa za usahinishe maisha. Rala duwani. Zozi rengwa, zi azima zozi rengwa. Yezi njanziani pia uka njanziani yosu ala jiruachi. Na huzi suwa ni kiwazo cha, ze azima hizo, zirengo. Yonzi, ezabili, karijakana wakati, wanoti hatu wa inati mtiki, masikini, siki. Si mengo ni mweze ntiku, me masikini. Haruwa nini. Haukaka tu huza mbali mbubwa nze. Dembala afanyi, yekake jahibwa. Dembala ingu, huzwa uwa nze. Sikari naluzi. Nube nzati ambaye hatengeri kwa sindanguza tutotwa. Rabwada mtote mdo huza karijanjo juwa. Yode dara jahe ya hatu harumaya kiba ya dunia. Ya boze nrongo za regwa Faransa. Mwona o hata ntizi nji za Europa za tushinda za renga. Eza regwa Faransa. Mgoti jozoni ukahunuri joshinda za renga. Shabani, neja wabu swafi. Yode mana heshe kariyosho shantira. Badala ya uke sirkali. Mwokwe hiyo, kwa nguse maisha. Cha nguse maisha. Ujoja uje masala nuwebe popo ntohole. Na weku jahadisi nebazi ya zihuzo ntohole. Ujoja uje popo mafura. Na weku jahadisi nebazi ya zihupe mafura. Uhuzo mafura. Ya huwa joka mushkila. Ujorengeza, iraia, umenye, yetaji. Yode maana shika yushushahati wa shatanganyuwa wawo. Haina mruendea one. Wawano, waishio zelogo, wanu wazeshio kithoma na wasirkali, wala nga wazeshio kihazi, wanu wazeshio wakawo mkwoteni, ilushambro de commerce, watu waliye ukala, zinu nga zigo ujwa hendelea, ya sirkali iti jairenge hatua, wala wendewa bakarano kubaya. Gari jobaya, imadukanga joba, karano komande hini, yode maana heshika. Nga hawa shimu ikawimu wajisho yukisho yao, rango mwesi wa desama. Omu. Na nama ya nambia uka, wanunga kuwa nguwa fikirio ya konferansi ya Parila, ilaha matu arabu, wanruwa reme, eto arabu hisa, wanruwa hanyi sezo, wanruwa ronde watabahani, na habo tibena mna hiyo, wala ila dentwe hazi ya kahandisa. Entwe konferansi ya hisa, ila dentwe hazi ya kahandisa. Dupu wanruwala, namna hindi ni, rijo wafalia, rijo waonesa, waje watie maliba mtijuu, haukasi siwa sikardoshi nda jikimu, wala kabati nti ya jikimu, kwa ujomba siisi. Siwa titi, siwa shashi, sina mfunchashi, ya wakardoshi nda jikimu, ritie hazi mtijuu, ritie maisha mema mtijuu, weti na utarajia, matajiku waje. Iyo, hazifa ni hawa. Nga wana shirika, nga wana wangu matajiri, wawahiware nga randevu, tinambia ni manu, ya ujomwezi wa marsi, wajewa sinye, shekoro na ija, kejalaha mwarume dunia. Nga wahazi za tumo, yomroti dharau, yekanga wamanje wajua mtuwani. Nge mwanje wajua, wawandesa jumba kume, ritojwa mba alhamdulillah ina randisize hawa. Kwa ujohamba, ujohendesa, Bavu, yotinga yotinti haruna akiba, ihaziwe hisa. Wabaku kaya, wajizu wa wichanziani, kwa jatua uja, wabunia ya njanziani. Kariti na hatu ujizi, atawe hazi ya hisa, kariti na ujizi, wabunia. Zohuri sahohama, shaizo deza kwe. Kariti, avonge, vanu, Zenogo hizo, angabu wangu. Mabiyoni ya nina aringugu. Mrupa wa fundiso yafu. Fundisaifu, eni mjuo fundi wadi. Letra sila leo mbusha hii. Hanamba uka gabo mrubala. Uhano kepare nuke tufanyo. Hawaii wari ya hini, uhano. Ikaonu wawa sile daraja hiyo. Hiyo gara toka ukada. Mungu jojo umusi, senja josu kutipcho renga mungu jao,
Sheikh wadi ni fundi ni mkase ndabo ilo nende tasi la leo. Ya namu. Wange iyo namna ikawo kejapano fai wano. Awange bidi ya nzuwani, iraisi ya nzuwani, kawasayenda hao hahazi za serikali, shanga kawasayenda hao haonana na mashirika, haonana na babazazi, wawukotu habisi mwongo za parti, wongo habisi yo maesha na muende matunde, yode hasa hanu doktunda, yotia ya hanu, walinyide malangi mumtaheza jiri, muende matunde, yunguwa na nunuwa nguwa wawukatuwa na nana. Nzuwani mwadina huni. Yungu hadisi yungu. Wuhadisi yungu namna ya kwa ndani ya raisi. Harambuwa, haelewa, ukabalibani. Narifanyi siyasa hata ya kama wanukwa tula mbahini. Muka tula mbahini wakula. Narifanyi siyasa hata ya kaya mbwe kama wadekano huna dalawa. Narifanyi siyasa hata ya kaila mihima ya maesha ya kawaida. Kartuani suwe hundi ya shawiri. Kawana ukandogozi tuhenda. Abonge ye miwanano iyo yabo zinu na haba rekanzia yonge ndao haruma ye akiba ya nzuwani hau ya ngazi jahu ya mwa rekamwenje yonge ndao haruma ya akiba ya nzuwani hau ngazi jahu ya mwa reka hazi nyingu waji ya kwanziani hizo ngazi saidi yao letumo shama nukabati sirkali ilungo uhuladei mantuhole kama nahono. Yohangusa zenzia za uhundelezo hole. Waharumu matajiri, yangusa zenzia za uhundelezo hole, harumu marahi. Marahi. Salamu alaikum. Alaikum salamu. Jendari juu upande wa hii hafla ya lisi juwe, inamna juwe lele ya wakati kao, wasinakai mtaka nyetengwe jinji, wakati kao wakazi wanoto ustegi, zihadari za mtunyumba huo ya COVID-19, Walimia wakana, isha tunga watu stehi, ni mitangani mifanyisha wa harumwe ziara za kisirikali, ni zi hafla mwenye yao ni zonge, tungeza wongwa juu, zisawa imako linga mwadi, kutu ya mzani juu namna, esi juu yuka ya pangu wifanyua, namna kai tunutani ya tengwe jini. Tuwambia wakaze barnamaji, iyo nukutuwa iyo ngiwe na yakinu kake na waku utangani ya tengwe jini. Haini hadhari ya unenga watike tengwe jini, kenauka amadehu wa wakwamba fete populeo, amadehu ni mwaka. Ya wale tengwe jinji kanina ukaya. Shati wambia vati mwambia ni vani. Ukaze barnamaji. Ye namna zijoka hendelea. Ranguye mwezi nune wende mwezi tanu. Yani weushelewa. Na usiku wa he hafla. Nga zijo utekeleziwa hauraji. O wanupia wazijo. Nemana zijo utekelezo rakudava ha. Do upanga. Hau ushuli hanizo hamba hizo. Do upanga ukaya. E namna wangu wajo ufanya. Wangu watitambihe, no wangu watijewe njini. Shaba angu ya wangu, do wajo ujohenda haruma yefeti. Bangu ya wangu. Kade miona ni ya seka. Kawa ona na wangu kume beti salama. Vahembo ndamba wangu majano na hitu. Wangu kume mwona wezi riheti za hansi. Mwona wakaini mru hamada hili rido wangu hati ya masa. Enge wangu watu onana. Wangu mengwa mitadu mjini. Eni mru harenge mentera. Hatia maski kumbia jotabishiwa. Vanu, umonano, umkurubiano, dohapari ya ukaya, wala wahinu. Ohanywani, chitengele wala, yake niyo, yake, wala harengele ungu, na ikatujua, hako mempo wako mehanywa, hende hashupiza wasaya, umkurubiano, ukamuwa hose mihono, umkazoze maski. Vanuenga wangu watuko kufanya iso pia. Bajia wangu kwa chapi wangu baishe gani wangu majana matano. Yeka na hii majana matano. Kwa stadu kwa meru. Haini mruge na mentera. Na hiri. Hawoswe mihono. Hakaza maske. Yee problemu ya choka wiki. Winti do winti waho wangu. Do mkurubiano. No ukakaregeze hadhari za kundiyana. Nizo. Abangee. Kawanoka wangu wenji. Zebarna maji gazi do tekeleziwa. Haule rango mwezi nne kwenda ye mwezi tano. Naam. Alostanza mzee, leo sha sibe sabizulo amjoe de zamavia maskola la bibi. Les échanges techniques kawa zifanywa ho harmae e dalla magine corona.
kama ranyao jibu ambao kazi ni licensement zilo zilo tekize nanga jio ni te jambo yao ndo kalimani wa ndo pesa abidie mamlama wa fikri yao ama nyona na safanya bano ni hivi namna ya kubaye misimu ya ubaya ya kubwa afu nanga jio fikira mada yenu ngamiona oje na bo mada ina sikurajua anga bafungo nje za wana na ukavanwe misihiri ile sirka mbao vanunga ambao ukemisihiri bado shamisihiri bado humo roni masafari wangu wa swadio zero wezo nga mzambao ya kufrufe ibaya fi haku harumwe miji ya ziakoma humu na mzambuna shaye miji miroaji kufrufe hafu maruba tongo zungu nina dobro kanzari tuwe namna mtafsiri zero wezo amuiso bende alishazaka kujashibu Allah heze pastor. It's now Jesus Alan Solidu. It's not Tabaha. Your Kales Alan Solidu and Sully Vinito. It's not Tabaha, your humble country, the two Jibu Novant. The Mazoea. Yawan Jabalo called the old number. Suju. Who so, Yemisi. La baya kalima la chizungu la ho wangu wa siyansi okwamba le même cause produise les mêmes effets et kazi nchongesa mizo yawa iza chongesi wazo chokuchi yode namna heze ngongo zikore ye kale wori ziya hasibabu mrongo fulani ye hatuwa ire waji ilo wakazi wakua ye handani waka eserka wakama twabi wakama ulama waonana kadombili wenda rao wamoja nao de mufti akwa waonana wamba yeza lazimu ula wananizwe matwabi bwa mwarambia ela za lazimu na nzuri fanyija yode namna zaji yekale owa nguwaote na waja waonana mzimaka na utosha mwalimu wa dini mujuaini mu tukufu chaeti twabibu yo kwa uzungu wa mose cheka jubonesa yabo zengogo za kitwabibu zinungizwa na ya kiislamu kwamba salu aludhik in kuntum la talabu na muzi sio jua wa kaka mtu jua yuo de kiislamu ya weka wewe ngo jua dini murengeza ukawa jua balance yo kwende wibali ya huwa wangu kurenge chukumu hawa techo kiyama kukwe wae kuji waho wae kawa ujo balanziyo wotanza udotoa ayaza Kur'ani na bala kucha soma tababu mgojo angamizo umati yabo ze azima za urenga yekaya za mbuli yekaya za msamizo zinjani kundra uizo geladimuzi wonani ye serikali irengeze na swaha za matabibu ni fasiri ya heze na swaha hizo za rengwa ni maulama warenge hatua wabaki ya ista ilo na wangu pia keja ista ilo na wangu pia ye fotie ya hea renga haude ya tuste hawe umbiso ya tuste ushanshukai batani hiyo ngapo kama tuku wale hanongo ikawa juto kamade yake kaji ikange nando we makaja parorenga jamba ukamimi mimjizi shayo ndo la tutalia nao no wala wamba uka o wadengu iwenda hawa wano shaleo hasiba buzirwaji wamba uka kawuti yabo izonongo ikawa yekuvrofu ya majeshi kwa jeju shinda wa juni jimpi wajajushi. Yeke miji, hata ya miji wanji yao, moroni na miji ya singiza moroni, yeko wa mtu watu hanza, kwa jajushi da uka watu vyo javani, warohe wa uwa na warejei. Abo nge, yinu, hazi ya huwa rupia, yeka nyinyi mdoba, ni watangazaji. Mwamineza kweli hozili, na mzitangazi.
yo wajibu ya hamu. Ekanda mwamini yoka, zinundra kukabati wade. Na mwambe, ukakabati wade. Ekanda mwamini yoka nguo. Na mwambe, ukanguo. Shamzambe sirikalido wa hamba. Bukoga wangu ikawo baishe sirikalido wa mbele ujuma. Watujomba uleo tijuma. Mwotoshina mziye jiwa. Uleo tijuma za bale. Dabwake sirikalido wa mbele. Yoti namna ya wendele. Abonge. Ele suale la saya. Kuvrofe na. Ye kuvrofe tizivungua ya weo de masuala ya ka. Na. De chômage technique. De chômage technique. Ya fani. Vani. Ajo ure ga masuala maiki. Shaka mtimizi lula. De chômage technique. Vanu. Ye kaya haruna hazi. Na renge uangwa roko. Wakaufanya hazi, hezi ya mfuye kanga zijamu. Kawatu jamfuye. Ewa jufaya. Sheka hamba shomashi tekniki. Narizoye na mle. Hajamba ukama hali hutowa. Tawadhulumiwa. Tawadhulumiwa. Tawadhulumiwa kufaya. Tawadhulumiwa. Ikaya, unu, ushipavu. Haujewi riyahea kufanya. Chaka mjaishi azima ya sirkali ya mbena mtowe wangu hazima. Ya waziri, hau ya raisi, hau kale tengo la mawaziri li mjiliana, lamba, kawajara ngu ya azima hiyo. Ye kaifanyiwa, izo jamu wambi zifanyiwao. Ya abo uwa hazulumu, chakuna utu amba ukaya. Tuendado jisavye ito uji. Na kuli hali ya naruwafukiani, ketu uja, gengwa yukontiji. Hawui juse jeno ketu uja. Yabo, geja jojo wakina, wabaki. Ngo wangu wa wafanyiwa. Yabo, yode mana wamba ukaya, inu, tekniki, yoyo ujiro mana pia. Shanga wada ulazele na nchida. Na wada ulazele na nchida, ya Faransa, wamba ukanga rujo uliwa 84-85% ya wa mshahara waka uliwa kwa wanda hazi. Eke Faransa walibi 84%. Enge unu ulibi 50 ya wali wa shindi. Eka wabi miso, iza indaraja. Enge wa ulibi 84%. Hunu ulibi 50% ya emru ya mba uka baki ya wali shinde Faransa. Hazi bimoza kwee. Heze mfuza, heki ya siya hatu, nefarati. Lila jimba jimba tabatu jimba tuli. Oh, yes. Salamu alaikum, mwagadu sula gazette. Yosuala rambu, yorane sorti ya he, secrétaire général de la SRC, chargé de la défense. Rongo kaya, enamru ya prepare testamaya. Skanzantu, uum kadimano raiz wa daula, skananjo ya tafsir, Nikao est sorti chargé de la défense. À la vie, quand on a dit que je suis allé à la chambre, il a impacté le COVID-19. Parce que, quand on a dit que je suis allé à la chambre, je suis allé 18h à 22h. Je suis allé à la chambre. Je suis allé à la chambre, je suis allé à la chambre, je suis allé à la chambre. Comment dit sur les yeux? Mimi bani, simambia ni uke raisi wa heda uwe. Ranguze asizi ukondra leo liko mwoga. Nguparo mwaliano, na mahadisi, na mwafikiano wantijuu kwa mwajauke ni mwuri ya kenefikira. Sha, gela ni mwuri hadisi kwa ya kaiti inu ya hatuswa wati. Yizo, dizonjo mwaliya. Uo, dehaniki wa nama komori ya jukumu ya konese dira. Izo nambao vanu, dizo yeye yambao, gomushiliyano, gomurwaliyano, de mahadisi baina huwa komori, haina jani gujoka wonti. Izo, de zahi raisi wa enda uo. Ekanga wa mbuga mbazengu waki, abogujo da mbuzi. She zahi raisi wa enda uo, efwaliki, Sindiyo, yafaliki amani, wantiju, yafaliki mahadisi,
baina hao Wakomori wote ifaniki mrwaliano wa hao Wakomori pia bai kwa kwati jambo ya siasa baisho kwa tuamini siasa nzima yambidi yao wazao umshakiki sidauba shahina mungu ya kaufanya hazi ya masiku iziro tumwambia nimanu kangawa ikayo shahantiwa shitwalie namna ya usaidio wangu wao yao ya kahuguza kwa masiku hageuza kwa mtana na kwa masiku haba kishanguza kwa mtana yude heli ya kakarjajo kwa ukaya hamadu mwadoni muda hata zelote ni kasufanya namna za kaufanya vanu yekamu walote halatazili jana usiku yesawa nekamu wa mshaki kala tarali shiwi waonda enimuru yeziwi jana za kautonga wala yaeshi yuzo sawa nezirali shiwi yoti rali shiwi tisawa na rali jana shekamu wa bimisoheze daraja za kwa wangu nezegarama nezewajibu goto jomura yyo yosawa shawoi wa mshaki hamabi wangu pia haini ya kaufanya hazi ya jumasabili ya masiri hazi hilo hazi anziani hazi hilo wotida wawoche ya abo yeche kayoshinu sha chambre de commerce sha maoperator ekonomiki sha mamambro de gouvernement yema na asho hindri ya katido ulolea rogo hama daizu kazi jafanyi sha izo de zanzo zifanyi hapa ilo de la muswa ele sola la ngu ngal bakiu harma on va wa home somo harma mjoli koli ikazo ka de tarahi monsi chezur joa uzoni sabo urenga mfano harma ya presence zo bonze kwa katlo no nu owade ngwenda ona urenga surai sa wana hunu hatu hama de mna zambishia wandu harma wandu fukare na rahe jaka owade uja wandu azia misomo owade uja tangu injeza ngamne ndu tsena mwede mabu eka msiwa hara hukana wanu wana zoni wonsi pia wansi wandu ada hodzina wandu tsi wandu wa mjimzini Jaina mlungu wangu harma bavu yaji eze mezuri joka paroshida zirengwa batandwa aminya ukana yangu hai koni yangu hambajini hata yaje ya rohenza hizo ntipi ekaone uwade kaina rohenjeza haubaya zabari tena leo antikana nje filosofia ukana leo feti ya taifa ngefanywa unzuhani ibai mingu na tafsiri hindi unzuhani ya komori yori nchua kaila ya komori shalo siduhani ya dey kabati shali ya shanti ukampa kaike moroni aliti bahi Hata yo niko vya Direction General Hido Kamoroni ngeo yoka uka mzuhani. Ya uleza bina juhi. Mwanukwa na ujua, wauzise, watahe, ukagela dumwezi kurubio wakazi. Sheka ikurubiande badi wao. Leziro, dalinula humso. Shabanu wakati ulio unu, harumwe dunia uda wananu wade unu, kabati hatuwa irengwao yango umutlak ya hosheza haini hatuwa nga tukoka provizwa ye waziri wa humso ha tekeleza haruma ye sirkari ye sirkari wa mkubali ya neze wajibu ya nadhimu ya renge yili ze hadhari zirengwa ye kayalu mpangu mabanza ya hoa nadhimu ye kaya do mrengo mask mrua bale no mhoso mihono hokaze ze zana za uhosa mihono ye kaya yende gemkinishi hao ya hako kena ujo ukana hatu wani wangu rojo jo hendo nisi kaze klasikia kazi janu ya sheza njani za gizama mfano ye mafundi wa France mfano waka usone sa François lisepi ye karenge kume wanja kwa usone sa terminal bae kukarjo uhanisa wanazioni ya kumala waka wanazioni mengu mini hauka uo do winchi harumesha ya shabani klasi yoke la dunishi nizi wanazioni mengu mine wa ushashi wanazioni shirini shaze klasi za humu ya kazi kiwa wanazioni shirini ya abo o wanazioni wao mwaste hiyo wati wanatiti mwaste hiyo zerongo zaradi muzifanyiwa hauka wanzo wake na muwafa ni mtihani Waste hiyo, ya wakama jatu kakatwani. Ngaweze taratibu. Omzitu nziani, yoti nyangu, hazana, shahaswa yoti nyangu hamazoe.
ni mazoea yao ya utide waziri wa humso mubali shau wanazioni haswa wanazioni wa terminali wanazioni wa troisième wa ukiasi ya ujua ukaya kai ukamnono rana ukamwade wa ukiasi ya ujua ukabahu wade ushumpi yao zono kuwasoma hao wa ukiasi ya ujua ukaya ekata mba nifanya jawa manzo nikena mba nifanya mtihani ya wange la dhimu nisite hizi mrogozi eka hizo zirengwa zekatuari hizo kazi tukaya zekatuari hizo katuka eka yende yundri haka itu mkini wako kabati azma hama aya ya Qur'ani ukaya yoke na ubadili gejokam udio chagejola mwana badili gamshukurioni gabangose ukana swala zima bismillah salamu alaykum kwa simu ni sayabu dekatizoni sabongo mahmud muhammed haba fm wanisa kaya mundulona zijani za siasa zimekimene sikali zila ulamundu walaha wakapa chukubaliwa kanyo makubaliwa afugo niso kaya kawo mundu ugo lila uyo hatuari alafutikanda ni kiwa banduwa uyo hatuari awabuka uo tenuguwa fanya uka sina kamshinzi zabari tu zipuzi sarawa mwenda afunza luka lina mshinzi hawe waka naura gazemani kabati hatu ariba katina mshinzi wa shari ye mru ya uwa mru ya wangena mshinzi wa shari ya waria ngea woka ya tuwa na mshinzi keno mfuru horenga ezi yomba usurpasyo horenga ezi watu ni kiwayo no wenyeo ilo dhambi lo dhambi hauka hurenge rogo ya tusnaiki lo dhambi hauka ukia balbala natashawushi lo dhambi hauka na wa hatuari za uka msecha jamotitu ya uma dhambi ya sharia Shandani, l'Odambi, Haruma et Amor des conventions à Vienne, Zende Saumi Shirkiane, Yahézent, Homuru, Renga, Ye, Katene, Sandiamanda, Umrani Hat, Zamba Inumanda, Ye, Kanton Zantemushkin, Gamina Haja, Yauparazera Diona de Kab. Tanzamanda tinika Julius Nyerere ngamina haja zilongozi ekanongoza nguba cheka tamba ukamimi de rais wa dharura dodele kalima ni msir kali ya dharura izompu ya lola mawaziri wa dharura na rais wa dharura ya raisi uo. Bayi kwa le kalima haruma sharia. Shaki dunia yo kamba manda. Yo hamba plen pouvoir. Chefa sirindi yo wiyo. Yo hamba usurpasyon de pouvoir. Au de l'autorité. Ilo zambi. Mengo ni mweze khatuari. Zahele zambi ilo. Lo umenya le picha la henti. Watika mkuto uchandoka. Wa uangu wa batani. Na ilo zambi. Pomenya le picha la henti. Kwa wangu wa batani, heni mgui wetu joku mjini yao mbae rais, hata hanome mambasador waje. Unewe ujoka ujaru mawangu kao, haina mgui wetu joka ya rais, rekangabu futi rekakabatibu. Walo bonze. Zishie. Ha? Mgua huu. Wanzishio makro. Ono ya esente. Wewe nguo unoze rongo hata zoza utesi. Mkuzo kweli zoza utesi. Yese mte uo mkotida uwe ya kusha kasha kongo. Kabati. Yo utesi. Shatibe ukazo utesi ya kikatina mawana. Yo mawana. Vani. Dhambi. Hofanya rongo za harazi. Dhambi hone sahi la dhambi zila lila dhambi ufanya lo dhambi jiwaji hauka hozifanya sirini umbule dhambi hozifanya jahala goto umfano ukabanuzi nuzo urendeha yo hatuwa wanadamu wenda hemifano
kaujawane salanguka vanwe kanti ya rumweza mjojua ni dai ukanga mina serikali yangu ni harae ya ilo ya abu ya maudu ujo haraziza mjojo fanya ilo ya mnacho ujo kawinadaba ilo haraziza buku eti mbanana eti mbanana wene zekato za heze ya mnacho eti Je suis un homme.